sinateleza kidogo, basi kwambie ni gari namba gari mbili ndio imekaribia gari imefika mbele ah ni matatu ni matatu ni matatu. Dakika 12 baada hadi blame my brother. Mimi nimekuwa sambamba kabisa. Nimekuwa sambamba kabisa. Nimekuwa sambamba kabisa. All right. Nimekuwa tukifanya kazi ya kuweza kuhudumia wananchi, kufanya kazi yetu ya kisiasa pia kichini chini na tukiendelea hali yetu ya maisha. Ah sawa. Mungu ni mwema. Umekuwa ukitrend sana mtandaoni. Party yako ilikuwa kubwa sana ile birthday party paka baba nikamuona pale mkikatika naye. Pale ule sereni ukakataa kutualika kabisa mheshimiwa. Yaani ukasema kwamba sisi kulikuwa na wahifadhi wengine. Ambao wa radio station nyingine ndio waliweza kualika wananchi wa kawaida mimi nikaandika familia yangu. Lakini kwa nzuri kwa sijai kuwa na birthday party tangu nizaliwe. Really? Unajua ukizaliwa kwa maskini mambo kama birthday party inakuwa ni mambo ya ziada. Mambo ambayo huwezi afanya. Sasa utakata nini? Na kama huwezi afford cake unakata ugali. Ndio ndio. Inakuwa shida sana. Ndio. Kwa hivyo mimi nikasema mambo ya birthday party, mambo ya hii raha nyingine ambayo Wakenya wengi hawana niachane nayo. Lakini nikasema kwamba baada ya kufika miaka 50, 51 nikaamua kwamba wacha niwe na moja tu. Na fili nyingine nitaifanya pengine ikiwa na miaka 100. Mungu akujalie. Mwenyezi Mungu. Maisha marefu, maisha mazuri na tuendelee hivyo hivyo. Nikasema acha basi niwaambie asante. Jambo ambalo sikufurahia ni kwamba wazazi wangu hawakuweza kufika kwa sababu ya uzee. Ndio. Si ati ni wazee, si wazee. Kuna miaka 70 kupanda, lakini kwa sababu wakati wa COVID watu wa miaka hiyo unaambia hawezi jumuika na wengine, kaa nyumbani. Umebarikiwa huko na wazazi wako wote wawili? Wazazi wangu wote wako nyumbani, wako sawa. Si nyumbani tuko wawili, mimi na dada yangu peke yake. Tuko wawili. You know that is very strange, manake wale wasasi wetu wa enzi za wazazi zile walizaa vizuri. Tunazaa watoto moja. Ndio umetoka wapi? Unajua inategemea nyanda za nchi yetu mahali imetoka. Kama sisi tulizaliwa 7. Kawaida average ya Kenya ilikuwa 7. Wakati huo. 1984 walipofanya uchunguzi waliposema Kenya has the highest population rate. Ambao tunaona watu wamezaliwa sana. Waliona kwamba average yetu ni 7 to 9. Ukiangalia. Kwa panda juu kidogo kwa sababu ya Kisii. Kisii average ilikuwa 13 to 14. All right. Woman. Those are very very strong people. That is very very strong. All right. They survived. So ni hali ya maisha. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana wazazi wangu, nilipigia simu mama yangu asubuhi nikasema asante sana. Kwa sababu mimi na yeye ndio tulikuwa hapo katika shughuli ya kuzaliwa. Tupige siasa kidogo. Akaniambia nilizaliwa saa 7 kamili wakati taarifa habari ilikuwa inaanza. Ndio maana kama mwana habari. Mheshimiwa, siasa kidogo tu sasa. Umenyamaza sana, sijui umeamua kujiondoa, kinyang'anyiro kimekuwa kikali sana ama vile tumefanya sisi. Mimi nafanya siasa ya chini kwa chini nikitumia maendeleo chap chap. Tumesema kwamba wakati corona tuliambiwa kwamba tusikuwe na mkutano ya kuwakusanya watu wengi, sisi tukaenda underground. Kwa hivyo mimi na set up systems za maendeleo chap chap all the way to the village level. Kwa hivyo tumekuwa very busy, nimekuwa nikiwa na mikutano, viongozi kutoka mbali wanakuja wachache, watano kumi tunaongea. Kwa hivyo mimi naendeleza siasa zangu, sio lazima siasa kila wakati unaenda kuwa na mikutano ya hadhara. Unawaletea wananchi COVID, unafanya mambo yako kuonekana kila mahali. Wakati mwingine unafanya siasa hapa chini, kitambo ushtuke unakuta tumeshamalizana na wewe kitambo. Hilo bado uko katika bano tukwania urais. Kabisa. Unajua there is a time for change has come in this country. Ukiangalia viongozi walio hapa, nini wanacho kipi ambacho watatupa ambacho hawajatupa kutoka wakati walipoanza siasa zao. Wakati umefika sasa wa kubadili hali yetu ya maisha. Na tuwezi badilisha hali yetu ya maisha kama madereva ni wale wale tu, tangu ni wale wale. Lazima tukue na mwamko mpya ya kusema tuendelee mbele. Unapanga kushirikisha maendeleo chap chap na chama kingine, labda kufanya coalitions? Kuna mazungumzo mengi yanaendelea ya coalitions. Unajua kawaida ya Kenya, coalitions zile nzuri kawaida huwa formed uko last minute. Inakuwa kwamba umejiunga kwanza. Wacha sisi tujenge chama chetu kwanza, tujenge support base yetu kwanza. Hapo mwaka ujao basi tutakaa chini na like minded people. Kwa hivyo ni lazima tuwe na coalition. Huwezi jifanya tunaweza enda peke yako katika nchi yetu ya Kenya. Lazima uwe ni mtu ambaye unaweza fanya kazi na watu wengine. Basi ukifikia hapo, basi itakuwa rahisi sasa kuweza kusonga mbele. Alright. Katika maeneo mengi na majimbo mengi nimeona kwamba wanajipanga sana. Wanajipanga sana katika siasa. Right now as I speak, nimeona katika maeneo ya Pwani kwa mfano, Governor Amason Kingi ameshikilia sana chama cha PA kile.
akisema kwamba nataka wapwani wote waingie ndani ya mavuli mmoja. Nimeona maeneo ya Central kwa mfano, Daktari William Ruto akiwa anajaribu kuwashawishi watu waingie katika UDA. Kuna wale ambao wamesema hapana, tuko na chama chetu. Kiunjuru amesema hatuwezi kumaliza vyama vyetu kuingia katika. Kuna hili swala la eneo na chama chetu, eneo na chama chetu, eneo na chama chetu. Katika eneo la Ukambani kwa mfano, kwa nini kusiwe na ushirikiano kama huu katika jimbo zima la Ukambani, ili Ukambani kaongee na sauti moja? Maana tunajua kuna vyama kadhaa pia katika eneo la Ukambani na viongozi kadhaa kutoka maeneo ya Ukambani. Wewe ni mmoja wa viongozi vigogo wa Ukambani pale. Kwa nini kusiwe na mwamko mmoja wa eneo moja kuongea lugha moja chini ya chama kimoja na muungano mmoja? Basi naomba wasikilizaji, kama uko mahali, mwambie mwenzako anyamaze kidogo, nikwambie siri ya Kenya. Kama unatusikiza milele kwa matatu, mwambie wengine wanyamaze, mwambie kweli ya mambo. Mimi nilipoenda katika nchi ya Marekani nikiwa miaka 20 kusoma na scholarship, nilipigwa na bumbuazi. Nilikuta kwamba kuna lami kila mahali, nilikuta kwamba kuna maji katika kila nyumba, nilikuta kuna stima kila mahali, nilikuta kwamba vijana wa miaka 20-19 wasichana wanaendesha gari zao. Kwa maisha yamesonga mbele, ni kama waliombwa na Mungu na si hapa tumombwa na shetani. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini. Nikatembea katika nchi nyingi za ngambo, kwenda Australia nikaishi kule pia, nikaishi Dubai na kwingine. Nikakuta kwamba sisi hapa Afrika sisi ni maskini kwa sababu ya ujinga. Okay. Ujinga mkubwa sana unaitwa ukabila. Okay. Hiyo unasema jimbo, jimbo, jimbo. Okay. Ukabila mtupu. All right. Kwa sababu ukiangalia zile nchi ambazo zimeweza kuendelea, hawajali mambo ya ukabila. Ukiangalia hata Afrika Kusini, chama cha ANC, African National Congress, ni chama ambacho kinaunganisha kabila zote za Afrika Kusini. Unakuta kuna Wazulu, kuna Waswana, kuna wote wameungana hapo chama cha ANC. Hakuna kule Afrika Kusini utasikia tuunge chama chetu cha ukabila fulani. Cha Wazulu. Cha Wazulu. Ama chetu cha nini, ama chama cha nini. Ukiangalia kule ngambo, ukiangalia kule Uingereza kwa mfano, utasikia ati chama cha Wahindi kwa sababu ni wengi huko, ama chama cha Wazungu kutoka Scotland, ama chama, hapana, wanasema ni chama cha siasa cha kuwajali wananchi. Ukienda nchi ya Kamerun, are we ready for that as a country? Are we ready? Sisi wenyewe ndio tunarudisha, tunajirudisha kule nyuma kabisa. Wacha nikwambie, ukabila ndio umetumaliza katika nchi yetu ya Kenya. Ukabila unajifanya kwamba lazima jimbo liwe na ukabila. Mimi chama changu cha maendeleo chap chap ni cha kabila zote. Sisi sio chama cha jimbo fulani. Wacha wenyewe wanajipelekeza chama cha jimbo fulani. Mimi chama changu ni cha Kenya nzima kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Wale watu wako ndani ya matatu ni sasa mabasi ama ni gari zao. Ama unakuta kwamba yule amekaa karibu na wewe ni kabila lingine, conductor ni kabila lingine. Kwa nini tuwe na kasumba hiyo kabila ikifikia kwa siasa? Lakini katika maisha ya maisha kwa hiyo ukienda kanisani ni makabila mengine. Kwa sababu mkoloni alisema ya kwamba the African mind is easy to control. Na akatupaya hiyo kasumba ya ukoloni. This is calculated. It's a form of I would call it genocide. It is mental genocide. Tulipewa na Uingereza na Wafaransa na wengine. Mental genocide. Akasema the easiest way of finishing Mwafrika ni kumweka kasumba ya ukabila. Kuwatenganisha kiukabila. Wewe kabila hii, wewe kabila hii, wewe kabila hii. Sisi tukaishika mbap kama wajinga na tunasukuma hivyo. Nilikuuliza siku nyingine hapa na kufikiri na kuuliza siku nyingine hapa. Unakuta kwa mtu anasema tunataka mtu wetu ndani ya serikali. Tunataka hivi ndani ya serikali. Ni vizuri, lazima tuwakilishe kila mtu. Lakini tukumbuke ya kwamba wewe unapozaliwa au kutuma postcard ukasema wewe uzaliwe Mtaita, ama Mjaluo, ama Mkamba, ama Mkisii, ama Mluya, ama kabila lolote. Wewe ulizaliwa kama Mkenya. Na ulipozaliwa unataka kupata haki yako kama Mkenya. Lakini hawa viongozi wanajua kwamba kutumia hiyo kasumba ukabila ambao tumeingiza na hiyo it's a very simple primitive way of cultural, you know, arrangement. Sisi tunafuata kabila letu. Kabila linakusaidia bwana. Mkenya linakusaidia. Ukienda chuo kikuu unakuta kwamba unasoma na watu wa kabila tofauti. Lakini ni kwa nini wakati wa kura unasema nampigia mtu wangu? Ndio bwacha nikuulize swali. Wewe ukisikia kwamba leo mtu wako ama yote unasikiza amegongwa na gari, unasikia sivyo, mama yako, mpenzi wako, baba yako, ndugu yako, mtoto wako amegongwa na gari, amepasuka tumbo, unakimbia uru hospitali, unamkuta amelala hapo kwa stretcher, tumbo linamwagika, amepindua macho, anakufa mbele yako. Alafu unaambiwa acha tumkimbize theater, kuna daktari, kuna surgeon anaweza mtibu akaponea. Wakati anapelekwa anakimbizwa pale, wewe unaomba Mwenyezi Mungu utawasimamia useme hey, idikanye we bika, wewe unaenda wapi wadi, wewe uende tabawe eh, unaenda wapi wewe ukavaa uka wewe uradhi nako wewe, huyo daktari ni mkikuyu kama mimi,
huyo daktari ni mkamba kama mimi, ni mjaluo kama mimi, ni mkisii kama mimi, ni mtaita kama mimi, ni mgiriama kama mimi, utajali kweli? Hautajali. Haujali, unataka mtoto aponee. Unayosema ni kweli kabisa. Kwa sababu hiyo ndio ndio survival instinct. Unasema kwamba aponee, ujali ukabila. Lakini ikifika wakati wa siasa, vigogo wa kisiasa wanakuja wanasema, kabila langu, mimi ndio kiongozi wa Waluya. Kwa hivyo Waluya wote nipigie kura. Na ukimpigia kura, ni kama kumsema wacha atibiwe na Mluya, na huyo Mluya sio number one kwa kutibu, mtoto wako anakufa. Ama huyo Mkamba sio number one, mtoto wako anakufa. Kwa hivyo lazima hilo swali umeniuliza ndugu yangu, hilo ndio linaleta shida katika nchi yetu ya Kenya. Ndio najua ya kwamba unafikiria kwamba huyo mfumo, unasema mfumo upo, ndio. Lakini lazima tujue kwamba we must break away from this slavery of tribalism. Hii ukabila ndio inatumaliza katika nchi yetu ya Kenya. And this tribal cocoons, kupanga watu kikabila, ni jambo ambalo lita take some time, lakini uzuri ni kwamba sasa vijana katika nchi yetu ya Kenya, youth, ndio wengi zaidi. And youth don't care as much about tribalism. Kwa hivyo tusiwape kasumba ya tribalism, tuwapo kasumba ya kwamba nyinyi ni wa Kenya. All right. Wacha turudi na short one, msikilizaji.